Yungo toto mbuze. toto mbuze. Nani kecho yuwecho kubanja. Sama meka, sama muenda. Nomu sajakwe manja. Ya, sama muenda guachi. Watsi gani mbanja kati. Hei, mpia mtu munga mangeni manji. Mbeba sija mkubila. Angendeo kumumula. Genti nzoi. Chaka senti. Mbeba udenga guachi lo. Wawono yemu. Na wakule. Tata yu mbeba nga senzi gani. Kansi kule mbeba nyingida wato. Yu mbeba senzi gani. I was sent to my mother.